Karibu kwa Shamba Shape Up. Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni. Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii. Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika. Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi, wapate mavuno zaidi na waongeze kipato chao. Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu. Na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii. Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu, huku wakijifunza baina yao kwa kila njia. Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa kulima huku wakiboresha mashamba yao. Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Mtazamaji mpendwa, tungependa kukujulisha kwamba kipindi hiki kilirekodiwa kabla ya kuzuka kwa ugonjwa hatari wa corona katika Kenya na Tanzania. Karibu katika toleo maalum la Shamba Shape Up, ambako tunaenda kutembelea baadhi ya mashamba tuliyoboresha katika miezi michache iliyopita na kujikumbusha baadhi ya vitu tulivyojifunza, hususan wakati huu tunapojitayarisha kuvuna. Kwanza tunaelekea Kibwezi kuwaona John na Anna Ngei. Shamba la Anna na Jones lina ukubwa wa ekari 4. Haya basi, tufunge hema na tuwe tayari kwa kazi. Mtaalamu wetu wa kwanza kututambulisha teknolojia mpya ya kilimo ni Rosemary Babu kutoka shirika la chakula duniani, WFP. Rosemary anaenda kuongea kuhusu kuepuka hasara, muda wa kuvuna na baada ya kuvuna. Kwa saizi ukuzaji wa chakula duniani huko katika kiwango cha juu kabisa. Lakini 40% ya hicho chakula kinaharibika. Na wakulima wanaweza kufanya nini ili waweze kudhibiti shida hii? Kuna teknolojia rahisi ambazo wakulima wanaweza tumia. Ni kama zile chandarua ambazo wanaweza tumia kukausha chakula chao. Kuna zile pallets ambazo huwa kwenye store. Vile vifaa vya kupima unyevu wa chakula. Kuna hizi bags ambazo zinaitwa hermetic bags na pia kuna grain silos. Leo tuna bahati sana kwa sababu mkulima wetu anavuna. Kweli. Haswa anavuna mahindi. Basi tusipoteze wakati, hebu twende. Haya basi twende. Mimi na Rosemary tunakutana na Elizabeth Kamau kutoka shirika la chakula na kilimo duniani, FAO. Elizabeth amekuja kumsaidia Jones na teknolojia ya kuhudumia mahindi. Ya kwanza inaitwa kukata na kusimamisha shambani, yani stooking. Unapoanza na mumea ambao umesimama, alafu unaukata na kwa wakati unaofaa wa kuvuna, alafu unakuja unaupanga. Sasa wakati wa kule kupanga, ni lazima uhakikishe kwamba unapanga zikiwa zimesimama vizuri mavuno yako ama ule mmea wako ambao tayari umevuna. Kukata na kusimamisha mashina shambani ni njia nzuri ya kupanga mahindi, lakini isipofanywa kwa usahihi inaweza kusababisha matatizo. Kusema ukweli, amepanga, lakini jinsi amepanga zingine unaona zimelala hivi, zingine kwa kweli zimesimama, lakini mwenyewe ukiangalia utaona zingine zimeanza hata kupata ule unyevu unyevu. Na ikipata ule unyevu unyevu ni kumaanisha imeanza kuharibika. Ikipangwa mahindi unapanga jinsi hii, inalala hivi, kisha hii mahindi yako inafaa iwe inaangalia chini ili maji isiingie ndani. Njia sahihi ya kusimamisha mahindi shambani ni kuhakikisha mahindi yanasimama sawa sawa. Umbo la upana kwa chini au pyramid linasaidia kuzuia kuoza kwa kuruhusu maji ya mvua kutiririka. Pia inazuia wadudu kupanda mpaka kwenye nafaka. Hatua gani inafuata baada ya kusimamisha mahindi shambani? Ulisikia mkulima mwenyewe akisema kwamba akishavuna anairusha chini. Sijui kama hiyo ndio njia sawa. Si sawa, tuseme si sawa. Mchanga ndio huwa una viini, vijidudu na vitu vingine ambavyo vinaleta madhara kwa mavuno yetu. Kama vile tunavyotaja aflatoksini. Aflatoksini inatokana sana sana na mchanga. Kwa hivyo tunashauri wawe na chandarua kama hii. Alafu sasa akivuna mahindi yake ama ya mavuno yoyote ile anaweka kwenye chandarua. Sasa tumeshabeba mahindi yetu, tumeweka kwenye gunia. Tufanya nini? Sasa tukifika kule nyumbani, njia ambayo ni bora zaidi ni kutumia chandarua tena. Sasa tuianike kule kwenye jua. Ikauke vizuri,
kabla ya kuikongoa. Kama haijakauka vizuri, nyingine itabakia kwenye cob na niyo ni kupoteza unapoteza. Mm-hmm. Tuangalie mahindi ya Jones yaliyovunwa hapo awali. Elizabeth amefanya mpango wa mashine ya kupukusua. Ni ndogo, hata inaweza kubebwa kwenye pikipiki, lakini ina nguvu sana. Ni haraka na rahisi kuiunganisha na ndani ya muda mfupi upukusaji unaweza kuanza. Unataka kusema kwamba hii mashine ndio imefanya hii kazi yote? Hii mashini ambayo kazi yake ni kukongoa mahindi, naam, imefanya hii kazi na imefanya kwa uharaka. Mm-hmm. Kwa sababu tunasema hii mashini ya kukongoa mahindi inaweza kongoa gunia 120 kwa siku. 120 kwa siku. Na hiyo ni gunia moja moja ya kilo 100. Nimekuelewa kabisa. Mm-hmm. Sasa hebu tufafanulie mbona tutumie hii mashini. Kwa sababu Johnson, huu mko kitumia nini? Mimi huwa naweka gunia mahindi kwa gunia. Na chukua fimbo na ituanga. Tunahimiza mkulima sana sana atumie mashini kwa sababu kwanza inamuokolea muda. Ya pili, ile ubora wa mahindi sasa inakuwa tena ni bora zaidi. Kwa sababu kama vile mkulima ameeleza, akitumia kile kijiti, atavunja. Sasa mahindi yetu tumesha kongoa. Tunafanya nini? Haya, mahindi kisha kongolewa, sasa tuna ile tunasema kupepeta. Na kupepeta ni kwamba unataka sasa kutoa ile uchafu. Na pia kuweza kuchanganua ili mahindi yako iwe safi. Sasa hiyo yote unafanya na unakausha vizuri kabisa, alafu unaiweka kwenye store. Lakini kabla tuhifadhi, ni vizuri pia mkulima aweze kuangalia moisture ya chakula chake. Na kuna vifaa ambazo zinatumika kuangalia unyevu wa chakula. Haya basi, tuko tayari kwenda hatua mbele? Yeah. Sawa. Tuendeni wenzangu. Okay, asante. Thank you. Hatua ya mwisho ni kuhifadhi. Tumia magunia ya hamatic kama vile anavyotumia Jones hapa. Kwa kutoruhusu hewa, yanaua wadudu ndani ya gunia bila kutumia kemikali. Lakini kumbuka, hifadhi magunia kwa kuyalaza mbali na kuta na yasiguze sakafu kuepuka unyevu na ukungu. Tumia vichanja kama unayo shambani. Hii pia inakuwa rahisi kuona panya kama watajaribu kuvamia nafaka. Katika Kenya, parachichi ni moja matunda yanayoliwa sana ambayo yanapatikana sokoni mwaka mzima. Lakini Kenya inasafirisha nje ya 10% tu ya mazao yote ya parachichi tukilinganisha na nchi zingine. Tunasafiri kwenda Murang'a kukutana na Lawrence na Margaret Mwema. Ni muda wa kuvuna parachichi na Lawrence anataka kupata pesa zaidi kwa ajili ya mavuno yake kwa kuyauza kwa masoko ya nchi za nje. Lakini kufanya hivi, ngozi lazima iwe haijaharibika. Haina rangi ya udhurungi au brown popote au kuoza. Kasoro yoyote kwenye ganda kuna punguza bei. Hivyo tumemuomba Virginia na Peter kutoka Olivado kutuonyesha namna bora ya kuvuna. Naona tayari wameanza. Wacha nikuulize basi, hapa katika eneo hili, bila shaka uko na wakulima ambao ni marafiki zako, wanavuna parachichi zao au avocado zao kivipi? Wengine hutumia mikono, wengine miti. Miti? Miti wanapiga, matunda yanaanguka. Kwa mikono wakiwa wamepanda. Na wewe jini kuulize, ushawahi panda huu mti wa avocado? Nilipanda zamani, nilikuwa nikipanda siku hizo, lakini siku moja siku kwa bahati mbaya, mguu katengeza. Nikaanguka chini, kavunjika mguu mkono. Mkono wangu wa kike ukavunjika. Virginia? Yes. Masikia masaibu ya mzee Lawrence? Haya basi, tuambie ni changamoto gani ambazo wakulima wengi wanapata wakati wa mavuno yao ya parachichi? Akienda kupanda ni rahisi sana yeye mwenyewe kuanguka. Akaumia. Akaumia. Tena akienda kutumia kijiti kuchapa hii mti, ndiyo matunda iweze kuanguka. Ni vibaya sababu akiipiga hii matunda inaweza ikakatika na ikamgonga. Na pia hiyo ni ajali. Ni ajali. Lile tunda likianguka chini, si pia litapata kuumia? Maanake linakuta mawe. Likianguka litapata mawe, litaumia, na mimi kama mnunuzi sitaweza kuinunua. Manake iko na majeraha, Ina majeraha, na hata kwa soko, hakuna mtu ataweza kununua. Kutumia fimbo au kijiti kuvuna, sio tu hatari kwa kumuumiza mkulima na kudhuru mti, zinaweza kuharibu matunda pia. Matunda yanapoanguka chini, yanaweza yasionyeshe kuharibika kwa nje. Lakini baada ya siku chache ukiangalia ndani, linaweza kuwa jeusi pale lilipoanguka chini. Wanunuzi wataepuka wakulima wanaosambaza aina hii ya tunda.
ungehimiza wakulima watumie vifaa gani au wafanye nini? Tunahimiza wakulima watumie harvesting pole. Kama unapita na utumia. Bwana Peter. Karibia hapa tuone ni kazi gani unafanya. Na bila shaka unafanya kazi kwa bidii. Hiki ndio kifaa kile ambacho unakiita speciali cha kuvuna. Cha kuvuna. Kwa kimombo tuakiita harvesting pole. Naona pia unaweza ongeza urefu kulingana na mti ama kulingana na urefu wa mti. Unafinya hapa na unarefusha. Unahakikisha unanasa vizuri. Umenasa hapa. Hapa mwisho kuna hicho kifaa hapo. Hiki kifaa unafinya hivi. Ukifinya hivi pale mbele tuna makasi. Ni kama kisu. Inaonekana ni kama kisu hapa, kikali kabisa. Ukianza kukata parachichi yako, hakikisha si kifupi karibu kushika hii parachichi yenyewe. Tunda iko. Lakini isikue mrefu kama hii. Naona Bwana Peter pia kabeba begi hapa. Akishakata matunda, ataziondoa, azieke hapa kwa hiki kibegi. Mfuko. Huu ni mfuko pia speciali. Umetengenezwa na material laini kabisa. Laini kabisa. Inashikilia matunda na inasaidia pia matunda Guzane. Na pia ukienda kutoa uweke hapa kwa toa pole pole. Unaeka tu kwa ustani. Taratibu. Unafikisha katikati. Iwe imebeba 15, kilo 15. Kilo 15. Ikipitisha hapa hamtaki. Ikipitisha hapa hatutaki. Mimi naona sasa tuanze kuvuna ili hizo pesa tupate. Ama aje Bwana Lawrence? Pesa tutapata. Wakulima kumbukeni. Vuna parachichi kutumia fito ya kukata ili kila tunda lichukuliwe kivyake na kuhamishwa kwenye pakasha bila kujigonga au kukwaruzika. Matunda yanapaswa kuvuna yakibakishwa na kikonyo kidogo. Kama vikonyo vinavunjika, tunda litaharibika haraka. Fanya hivi ili upate bei nzuri wakati wa kuuza. Tony, unajua kwamba hii miezi ya mwisho haijakuwa rahisi. Wakulima wamekuwa kikabiliana na nzige wanaoharibu mimea. Asanteni sana kwa taarifa zenu. Tumeweza kuondoa na kuangamiza nzige kwenye maeneo mengi ya Kenya. Hata hivyo, ndani ya wiki kadhaa zilizopita, tumeona wamerudi kwenye baadhi ya maeneo. Haya ndiyo maeneo ambayo kwa sasa yameathirika na nzige ndani ya Kenya. Nzige wengi wameonekana Samburu. Baadhi ya nzige pia wameripotiwa Turkana. Na nzige kidogo wameripotiwa Laikipia na Pokot Magharibi. Tunaona makundi mengi mapya ya nzige. Wanatarajiwa kuvuka mipaka kuelekea Ethiopia, Sudan Kusini, Sudan na Uganda. Nzige wa jangwani ni kama moto. Wewe kama mkulima mmoja huwezi kuwadhibiti peke yako. Kama tulivyoona, mamlaka husika zina timu ambazo zinaweza kunyunyizia nzige kemikali maalum ambazo zitawadhibiti. Ni muhimu kuendelea kutoa taarifa na kutujuza kama umeona nzige kwenye eneo lako. Tuambie kama umeona parare mwenye rangi nyeusi na njano, nzige wadogo au panzi wa pinki, au nzige aliyokomaa wa njano. Hiki ndicho cha kufanya. Tuma neno nzige kwenda kwa nambari 0748153120. Watumiaji wa simu ya smartphone unaweza pia kutuma neno nzige kwenda kwa nambari 0207640202. Karibu tena katika Shamba Shape Up. Leo tunatembelea baadhi ya mashamba ambayo tayari tumesaidia kuona namna wanavyoendelea. Nakutana na Naomi na tunaenda kuona shamba la Helen na Daniel Mumo huko Ruiru, ambako tuliwashauri kuhusu jinsi ya kuhudumia ng'ombe wao na kuongeza uzalishaji wa maziwa. Lakini ngoja Tony. Kwanza, unafaa kufanya Q&A, kitengo cha maswali na majibu yetu ya Shamba Shape Up, kusaidia wakulima wetu na baadhi ya maswali waliotuma kwetu ya namna COVID-19 inavyoathiri shughuli zao za kilimo. Karibu kwa Q&A, swali na jibu. Kuungana nasi leo ni Bwana Anthony Nyongesa kutoka Parfeed. Wakulima wako tayari kuanza kupanda, ungewapatia mawaidha gani? Kulima ili kuweza kujiandaa kwa msimu, cha kwanza natakana kupanga
ni nini anaenda kupanda. Anatakana ajue mbegu anahitaji kiasi gani, anatakana ajue kama ni mbolea anahitaji kiasi gani, na pia anatakana kujua eneo la shamba lake ni kiasi gani. Ili kilimo kiweze kumfaisha mkulima, anatakana aweza kutekeleza kilimo hifadhi. Na kilimo hifadhi ina mambo matatu ambayo inazingatia. Jambo la kwanza ni kupunguza kusumbua udongo. Tunafungua tu eneo ambayo tunaenda kuweka mbegu na mbolea, mahali pengine tunawacha. Jambo la pili ni kuhakikisha kuwa shamba lake lisibaki bure bila mimea. Kama hamuna mimea, aweze kuhakikisha kuwa yale masalia mimea iliyo msimu uliopita imebakishwa kwenye shamba. Jambo la tatu mkulima atakana kuzingatia ni kuhakikisha kuwa anafanya mabadiliko ya mimea. Ikiwa msimu uliopita lipanda mumea aina ya mahindi, atakana kupanda mumea aina maharagwe, ili hiyo itasaidia shamba lake kuweza kuwa na rotuba ya kutosha kwa shamba. Bwana Anthony, una mawaidha gani kwa wakulima katika wakati huu wa COVID-19? Wazidi kuzingatia zile sheria serikali imetoa kuhakikisha kuwa kuna social distance, wananawa mikono na pia wanaweza kuvaa masks. Wakifanya hivyo itakuwa ni vizuri, na wazidi pia kutizama vipindi kwa kuweza kupata mafundisho zaidi kuhusu kilimo, wasibaki nyuma. Asanti sana kwako kwa kutazama, na asanti kwa maswali zenu na pia ujumbe zenu. Tutazidi kufanya kazi pamoja na wataalamu wetu kuweza kujibu maswali yote ambayo mnatutumia. Asanteni sana, na tuonane wakati mwingine kwa Q&A, swali na jibu. Mara mwisho tulipomtembelea Daniel, mtaalamu wetu aliwapa mbegu ng'ombe wa Daniel kutumia mbegu ya ndume kutoka kwenye katalogi ya Cooper CRV. Na sasa tumerudi kujua kilitokea nini? Hapa matokeo, Scarlet. Scarlet ni ndama wa miaka miwili. Haya, wamuona ng'ombe maridadi kabisa. Mtama ni maridadi. Sasa ni kuoneshana ya kwamba ile teknolojia yenu ya CRV bila shaka inafanya kazi. Mama yake alikuwa, miguu yake haikuwa mzuri sana. Yeah. Kwa tukua nataka kurekebisha pande wa miguu, pande wa kiwele na kiumo chake. Na ndio haya matokeo. Daniel amekuwa akiboresha genetikia au zao la ng'ombe wake kutumia uhamilishaji au AI. Uhamilishaji au AI inakuwezesha uchague dume sahihi kuboresha mifugo yako. Ndani ya vizazi sita tu unaweza kupata mbegu bora kabisa yenye thamani ya juu kwa kutumia AI vizuri. Tunawezaje kuhakikisha tunapata faida zote kutumia AI ili ndama huyu aweza kuzalisha maziwa mengi zaidi ya mamake? Kama mbegu ni kutoka CRV, maziwa lazima yawe. Na kama mamake tulisema anatoa lita 30, huu mtama lazima atoe zaidi ya lita 40. Ili kuhakikisha Scarlet anafikia uwezo wake kamili wa utoaji wa maziwa, kwanza tunahitaji kuhakikisha anapata joto na kuzaa kwa usalama. Hapo tu ndio ataanza kuzalisha maziwa kwa wingi. Je, tutafanyaje hili? Ya kwanza, lazima apee ng'ombe chumvi. Na ile chumvi atapea sio chumvi tu ya kawaida. Ni chumvi ya Maclick Plus, ambayo itasaidia kuunda mifupa na ng'ombe aweze kusimama vizuri. Ya pili, atasaidia ng'ombe aonyeshe dalili za joto kwa urahisi na zikuwe wazi wazi. Akipewa ndume, ataweza kushika hiyo mimba. Atazaa kwa urahisi. Atakuwa ile matatizo kwenye shughuli za uzazi. Maclick Plus kwa mnyama wetu hapa, kuna namna ya kupea. Namna mzuri ni kama venya anapea kwa trafu. Ukiweka hapa, itakula kulingana na mahitaji ya mwili wake. Mm-hmm. Itafika wakati iseme imetosheka. Staki tena. Sawa sawa. Kata pakiti yako. Kuna karatasi ingine ndani. Mwagia ng'ombe wako chumvi. Mwaga ya kama siku saba. Wacha ng'ombe ya kule kwa starehe zake. Na ng'ombe analamba sasa. Naona ng'ombe anafurahia sana. Bwana Kariuki. Ndiyo. Mbona nachona manyoya katika mkono wangu? Hiyo ni kukuonyesha ya kwamba ng'ombe yako na minyoo mingi sana. Na Naomi atashughulikia hayo. Ni sawa. Maskini Scarlet ana dalili zote za minyoo. Kwa hivyo, Daniel apoteza pesa zake kwenye chakula ikiwa ng'ombe wake wako na minyoo. Ng'ombe akiwa na minyoo kwanza, ujue ya kwamba minyoo inakula ile chakula umeletea ng'ombe wako. Na minyoo inakunywa damu. Na ndio unaona ng'ombe wako ameanza kukonda. Kwa sababu
minyoo amekuwa wengi. Na tena vile yako akikuwa amekonda hivyo, pia magonjwa mengine yanapata nafasi ya kuingilia. Kwa hivyo immunity yake pia inakuwa imeenda chini sana. Na chanzo cha kupata hiyo minyoo inatoka wapi? Anaweza pata kwa njia mingi, lakini ile njia kubwa zaidi ni kwa chakula. Na sasa tutafanya nini? Ni kupea dawa minyoo. Ah, basi tuipe, si ndio? Hapana. Hey. Kuna ratiba ya kupea. Oh. Kwanza ya muhimu ukifika ni kupea dawa ya minyoo ama deworming. Yes. Lazima ujue uzani wa ng'ombe. Tutapima ng'ombe namna gani? Unachukua weighing pad. Hii ni spesheli ya kupima wanyama. Hizo kilo tutakazopata ndizo zitatuelekeza tutapea dawa yetu kiasi gani. Okay. Pahali unawekea hii kamba ni nyuma ya miguu ya kwanza. Na unaikaza kidogo. Unasoma mwenyewe tu. Nisomee zile kilo unapata hapo. 249. Ng'ombe wetu wako na kilo 249, 249, tuseme 250. Yes. Kwa hivyo uzani wa hii ng'ombe ni kilo 250. Yes. Kwa hivyo ile dawa tutapea ni dawa ya kilo 250. Dawa ya Nielsen inakupea vizuri kulingana na kilo za ng'ombe yako. Unakuja kwa chart ile iko kwa chupa na unaangalia vizuri. Kama yetu tutapea dawa kiasi gani ya Nielsen Plus? 125 ml. Wakati wa kuwapa dawa ya minyoo, siku zote anza na kufungia ng'ombe wako kwenye hori kuzuia ajali. Inua kichwa cha ng'ombe juu ili mchanganyiko iteremke moja kwa moja kupitia kwenye koo mpaka tumboni ili kusipotee kitu. Rudia kila miezi mitatu na ng'ombe wako hawatakuwa na minyoo na utaokoa pesa za chakula na ada za daktari wa mifugo. Okay, asante sana. Poa. Mbinu nyingine muhimu ya kuendana na hali ya kisasa ni kuokoa miti na kuokoa pesa yako. Njia moja kufanya hivi ni kutumia jiko la presha la umeme lililo bora na la ufanisi, ambalo linatumia kianzo cha upishi kidogo tu. Lakini Tony, tutawezaje kumshawishi Ana kwamba hili ni wazo zuri? Sasa mimi vile naonelea kwamba tutashindana upishi. Hey! Leo nitapika mbaazi nikitumia kuni. Nami nitatumia njia nzuri ya kupika, yani ile electric pressure cooker, nikipika hizo mbaazi. Wasikii siwezi. Ai, si twende kazi, twende kazi, twende kazi basi. Tutaonana baadaye. Twende. Haya. Hebu shindano la upishi lianze. Na hakuna muda wa kupoteza. Kwanza nitafute kuni. Bahati nzuri nimepata msaada kutoka kwa jirani yake Ana Juliana Nyika. Mimi sina haja kufanya hivyo. Na huyu hapa mtaalamu wetu wa upishi, Wairimu Njehia. Muda wa kujumuika nao na kujua yote kuhusu jiko la presha la umeme. Yaani mnajua hii mashindano lazima mimi nishinde. Umeshawea ni mshindi tayari. Haya, sawa. Eh. Kabla hatujaanza, pengine Ana, ungetueleza umekuwa ukipika vipi? Mimi ukatakata kuni, saa zingine zinaisha. Inabidi niende kununua. Kama pesa ngapi hivi? 100 inaisha kabisa. Hiyo ni chakula. Hiyo chakula mchana. Na lazima tupike mara tatu. Mara tatu, hiyo ni 100. 300. Kukimbia, kuwakisha moto na bado nataka kwenda kazini. Leo nitamtolea hiyo mashida zote. Hii kidumle changu ni pressure cooker. Mimi hapo bado nakusanya kuni. Nahitaji nyingi sababu itachukua zaidi ya masaa mawili kupika mbaazi. Kuni zina unyevu. Bado ni lazima tuwashe moto hivyo hivyo. Oh, moshi mwingi. Na unaingia moja kwa moja kwenye mapavu yangu. Inaweza chukua muda kama gani? Kwa sababu unajua Tony anaendelea na pengine yake iko karibu kuiva. Na nilisikia alianza saa 5. Eh, bado anaendelea. Pana, wachana na yeye. Sasa hiyo itachukua muda gani? Yetu 40 minutes and I 40. Kila kitu iko kwa sahani. Tunangojea kukula. Tony, mimi najua hata akipita hapa utajua ametoka kupika na kuni kwa sababu atakuwa ananuka moshi. Unaweza kunicheka Karo, lakini mshowe nimewasha moto wangu. Lakini bado moshi ni mwingi. Moshi ni moja kati ya vinavyosababisha vifo vya kina mama na watoto wengi Afrika. Na hiyo yote, stima nayo bei yake? Watu wasema stima ni expensive? Hapana. Leo msema kweli? Ako hapa. In fact, unapika chakula yako, unaiweka ndani, unaenda zako, hata unaenda soko. Unakuja, unapata chakula yako, iko moto na imeiva. Unajua Tony, kazi ile anafanya?
anakimbia kwenda kulima, analimia viazi mbili anarudi. Mm. Chakula yangu bado iko maji ndio hiyo. Hii yetu hakuna. Ukishafunikia. Basi. Wakati tunaendelea na maongezi, Tony amepika kwa zaidi ya nusu saa. Wakati mbaazi zinachemka, ameanza kuandaa mahitaji na viungo vingine. Vitunguu, vitunguu saumu, kukata nyanya na tangawizi. Na baada ya kufanya haya yote, bado anatakiwa kuongeza kuni na kuhakikisha maji hayakauki. Lakini sasa, nahisi ni muda wetu tuanze kupika. Mwanzo mwanzo, kwa sababu hii kidude kinapika haraka haraka haraka. Uwe umesanya kila kitu natumia. Viungo vyako vyote. Tumafuta kidogo. Ndio hii mita, tutaiunganisha hivi. Alafu hii ndio tutaweka kwa steamer, ndio ipime ile steamer inamkuja, inaingia kwa jiko. Sawa sawa. Unaona cost inasema? Zero, zero. Yeah. Na imewaka? Inakuonesha imewaka. Mm-hmm. Sasa sisi tunataka kukaranga hizi kitungu. Mm-hmm. Ni program number 5. Imeingia kwa sote. Mm-hmm. Mafuta imesha kuwa moto, tunaweka kitungu ndani. Sinasikia bado iko na hiyo sauti. Mm-hmm. Sasa tunakaranga. Na kama inaendelea, tutatengeneza nyanya. Mm-hmm. Sasa nitatumia hii kifaa ya blender kupunguza kazi. Tima unaona dakika moja. Vitungu yetu ishakuwa brown, ishakuwa mzuri. Ongeza kitunguu saumu na hiyo tangawizi. Chakula bila chumvi sio nzuri hata kidogo. Sasa tutaongeza hiyo nyanya. Tumeongeza nyanya yote. Kumbuka nilikuambia pale awali paka ufunikie marago yako. Kwa sababu itafura. So sasa tutafunikia. Sasa tutaenda kwa menu. Tuweke sasa 13. Sasa pressure ikipanda. Hii kidude kicha vuka juu. Ni kumaanisha inapika ikiwa na pressure vuke ndani. Ndio kumaanisha sasa upishi umeanza. Sasa tutaenda kuangalia Tony ama namna gani? Hapana hapana. Kukara hamstarehe. Hata nyinyi watatu mnaweza kuwa mnapumzika, lakini tuna mengi ya kufanya hapa. Mbaazi zinahitaji kutolewa kwenye chungu. Kisha ni wakati wetu kuanza kukaanga. Weka kitunguu, saumu na tangawizi, nyanya. Natumai hazitaungua. Hii ni kazi ngumu sana. Sio kwetu Tony. Dakika zetu 40 za kupika zimeisha na chakula kipo tayari. Sawa, koroga kwa haraka. Ongeza chumvi kidogo na tayari. Napeleka chakula changu kwa Karo na wengine. Haya, ni nani huyu? Kwa nini? Akiona sura yako. Yaani uko na uchafu ni kama mtu anatengeza makaa. Kwa sababu nilikuwa jikoni masaa matatu. Niulize tumetumia dakika ngapi? Umetumia dakika ngapi? 40 minutes and dakika 40. Lakini bado itashinda. Kwa muda tu tutaona chakula cha kina nani kina ladha tamu. Lakini nina hakika tumeshinda kwenye muda na gharama. Kipima umeme inaonesha tumetumia shilingi 12 tu. Kwa kurudia, imechukua dakika 40 kupika kwa jiko la presha la umeme ukilinganisha na masaa mawili kutumia kuni. Jiko la presha la umeme limetumia shilingi 12 kama gharama ya umeme kulinganisha na shilingi 100 za kununua kuni. Acha tupakue basi. Hatu ni moto, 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 moto. Shika, Tony. Wow. Karo. Mjeni ya mungambie. Onja. Ai, nini? Mbazi. Ai, kwa nulieka mwaka? Uneza kula yangu. Bila nyoka hapa, kuna mshindi. Hebu sema. Sema. Siski. Umeshinda! Yes! Nimeshinda. Hayo ndiyo yote tuliokuwa na muda wa kuwaletea kwenye msimu huu wa Shamba Shape Up. Asanteni sana kwa kututazama. Unaweza kuwasiliana nasi aidha kupitia tovuti letu www.shambashapeup.com, kurasa yetu ya Facebook au kupitia iShamba. Tutarudi tena mwaka ujao kutembelea mashamba zaidi na kuwaonyesha jinsi unavyoweza kufanya shamba lako likufanyie kazi. Tuonane mwaka ujao kwenye safari ya Shamba Shape Up.